Mfalme mwema, Sama mtakatifu, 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 Baba wa majeshi, dunia yote Timotheo wa pili sura yake 2 na mstari wake wa 20 na 21. Timotheo wa pili sura yake 2 mstari wa 20 na 21. 2 Timothy 2 verse 20 and 21. Tukimaliza ibada, ikiwa utakuwa na hitaji maombi ya upekee, baada ya ibada nitakuwa nikiombea watu kabla niondoke kwenye madhabahu. Amen. Timotheo wa pili 2:20 na 21. Ikiwa umepata sema amen. Katika nyumba kubwa kuna vitu ama vyombo vya kila namna, vingine ni vya fedha, vingine ni vya dhahabu, vingine vya mbao na udongo, vingine vya matumizi ya heshima na vingine kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Basi kama mtu atajitakasa na kujitenga mbali na mambo hayo yote maovu, atakuwa chombo cha matumizi ya pekee, kwa sababu amewekwa wakfu, anamfaa Bwana wake na yupo tayari kwa kila kazi njema. Amen. Let's see what the NIV says. In a large house, there are articles not only of gold and silver, but also of wood and clay. Some are for special purposes, and some are for common use. Those who cleanse themselves for the latter will be instruments for special purposes, made holy, useful to the master, and prepared to do any good work. Amen.
Nena nasi Mungu kwa dakika chache, badili maisha yetu na utupatie mafunuo mapya. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Kabla uketi chini, nisaidie upatie watu 4 ama 5 high five, waambie badilisha mawazo. Kama unaweza kuwapea ka smile, uwapee ka smile. Wengine wamekuja hawajatumia breakfast, wapatie nafasi ya kufurahi. Umwambie badilisha mawazo. Waambie badilisha mawazo. Kama umemaliza kuwaambia, inua mikono yako mbili useme nimebadilisha mawazo. Sema nimebadilisha mawazo. Patia Bwana makofi unapoketi. Friday tumeanza somo ambayo inasema nimebadilisha mawazo, na tukaangalia vitu fulani ambavyo viko katika neno la Mungu, na tukaangalia watu fulani ambao waliandikwa katika Biblia, na tukaangalia mafunuo fulani ambao Biblia imetupatia ambayo yalitufanya tuelewe kwa nini ni sharti tubadilishe mawazo. Tukagundua ya kwamba Mungu sio Mungu ambaye anataka kutumia watu fulani na kuacha wengine. Mungu hana ubaguzi wa rangi ama kabila, hana ubaguzi wa dini ama miaka, haangalii umri, haangalii chochote. Anachokihitaji ni availability na watu ambao wameamua kubadili mawazo. Haleluya. Ndio tukagundua ya kwamba wale ambao walikubali kutumiwa na Mungu walitumiwa na Mungu. Na sisi tukasema leo tutakuja kufanya agisho ya kipekee, na alafu tuingie katika patano na Mungu kumwambia tutabadili mawazo yetu atutumie. Wangapi wanasema watabadili mawazo leo? Tutaenda katika kuangalia somo ambayo inaenda kutusaidia kuelewa ya kwamba Mungu huwa hatumii wale ambao wamequalify. Mungu hutumia wale ambao ataqualify. God does not use the qualified ones. God uses those who are ready to be qualified. Mungu haangalii wale ambao wameenea ili kwamba awatumie. Mungu utafuta wale ambao wamejikubali ili kwamba awatumie. Haleluya. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, excuse zote ambazo umekuwa ukimpea Mungu zitavunjika leo. Sababu na visababu ambazo umekuwa ukijipea ya kwamba uko maskini kwa sababu baba yako alikuwa maskini na babu yako alikuwa maskini zitavunjika leo. Umaskini hautakufuata tena kwa sababu utabadili mawazo. Ukosefu hautakuja juu yako tena kwa sababu utabadili mawazo. Kuonewa na ufukara utaondoka kwa sababu utabadili. Haleluya. Utagundua ya kwamba waliobarikiwa hawakuzaliwaga na vichwa viwili, hawakuzaliwaga na wamalaika, walizaliwa kama wewe. Na hakuna mtu duniani ambaye amepewa masaa 25. Sote tumepewa masaa 24. Kwa hivyo ikiwa sote tuna masaa mamoja na usiku hapa ni wetu sote na usiku na mchana ni sote, basi sote tutakumbukwa. Nasema sote tutakumbukwa. Tutabadili mawazo na Mungu atatukumbuka. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Kwa hivyo leo Bwana anataka aamushe ndani yako nguvu za kujua ya kwamba hukuzaliwa ufe kama vile ulivyo. Mungu anataka uelewe ya kwamba hautabaki vile ulivyo kwa sababu akili zako zimekukubalisha ya kwamba wewe tu ndio unafaa kukosa. Leo ninakutangazia hata wewe Mungu anaweza kukutumia. Nasema hata wewe Mungu anaweza kukutumia. Nasema hata wewe Mungu atakutumia. Na nilipokuwa nikiongea Friday niliwaambia njia za Mungu kututumia sio mpaka sote tuhubiri. Wengine watatumiwa kwa kuwa ndio baraka ya injili, kusupporti injili. Kwa hivyo biashara yao Mungu anaifanya, kisha kazi zao Mungu anazifanya, kisha huduma zao ni kusimama na kazi. Wengine wa uimbaji, wengine ndio wa kuenda na ubiri, wengine kazi yao tu ni kutibu mioyo ya watu. Kuna watu ambao hawajui kanisani, lakini kazi yake akikaa karibu yako tu mara moja anakuencourage.
anakutia. Yeye sio mchungaji, lakini wito wake ni kujenga mioyo waliovunjika, na hiyo pia Bwana anaitumia, na Bwana anawafanya kuwa wakubwa. Leo Bwana atakutumia. Nasema leo Bwana atakutumia, kwa sababu katika huu mwezi Bwana anataka kuleta uamsho wa kiroho. Bwana anataka kuleta uamsho ambao ufanya kazi za watu ziendelee, biashara ya watu iendelee. Kila mahali watu wanapita wanaona manufaa na mafanikio, kwa sababu Mungu amewakumbuka. Shida ni nini? Wengi akili zao zimewadanganya ya kwamba wao hawaqualify baraka za Mungu, wao hawaenei. Na kama sio akili zao, ni watu wengine waliwaambia ya kwamba nyinyi hamufai, nyinyi hamuenei. Watoto wa Mungu, hakuna wale waliumbikaga mchana na wengine wakaumbika usiku. Sote tuliumbikaga, sote tutakumbukwa. Haleluya. Kwa hivyo tukatembea katika maandiko, tukaangalia jina kubwa ambayo imeshakuwa duniani ni jina la Yesu Kristo. Amen. Jina kubwa duniani ni jina la Yesu Kristo. Na alafu Biblia ikajipatia fursa ya kutaja watu ambao wana relate na Yesu kwa kizazi, ambao wanaelezewa kutoka mwanzo mpaka mwisho, jinsi walikuja mpaka wakafika kwa baba mlishi wa Yesu. Kwa hivyo wakawa ndio watu ambao wanaitwa kizazi cha Yesu Kristo, genealogy of Jesus Christ. Hiyo ndio ukoo wa Yesu Kristo. Na walipotajwa kwa Biblia, inamaanisha walikuwa wanatuonyesha wale ambao walichangia mpaka Yesu Kristo alipozaliwa. Haleluya. Na tukaanza kuwaangalia on Friday. If you are not there, utaifuata kwa YouTube, ambao ni part 1 ya hii somo. Tukaangalia wale watu, tukagundua ya kwamba wote walikuwa na madhaifu mahali. Wote hawakukuwa perfect. Na ikiwa wote hawakukuwa perfect na Mungu akawatumia, hata wewe atakutumia. Nasema hata wewe atakutumia. Atataka tu ujikubali, ubadili mawazo, ujue ya kwamba jinsi ulivyo anaweza kukutumia, na Mungu atakutumia. Haleluya. Tukagundua ya kwamba Abrahamu madhaifu yake ilikuwa ya kwanza, alitoka kwa familia ambayo haikujua Mungu. Ni familia ilikuwa ikiabudu miungu ya Kaldayo ambayo ilikuwa ni mwezi. Baba yake ambaye alikuwa mwabudu mwezi ndiye alikuwa amezaa Abrahamu. Lakini ingawaje Abrahamu alizaliwa kutoka kwa Tera ambaye alikuwa mwabudu mwezi, Mungu akamtumia. Na ikiwa Mungu angelitumia Abrahamu kutoka kwa ukoo kama huo, Mungu atakutumia na wewe. Ikiwa Mungu amemtumia Abrahamu, naomba leo Mungu akutumie na wewe. Kama unanisikia sema amen. Kwa hivyo wacha kusema baba yangu tulipokuwa wadogo alikuwa anatupeleka kwa waganga, walikuwa wanatuchanja, walikuwa wanafanya hiki. Hiyo ni baba yako. Ulipokubali Kristo, ulipoanza kubadili mawazo yako, ulikuwa candidate sio tena wa baba yako, lakini wa damu ya Kristo. Na wakati damu ya Kristo inakuja juu yako, ina nguvu kuliko damu ya baba yako. Atakutumia hata kama baba yako hakumjua Mungu, wewe umemjua Mungu, Mungu atakutumia. Kama unanisikia sema haleluya. Tukatoka kwa Abrahamu, tukaangalia, tukakutana ya kwamba pia shida nyingine ya Abrahamu ni kwamba alikuwa na uongo. Alijua kusema uongo, kwa sababu siku moja alisimama akasema Sara sio mke wake, ni bibi yake, sio mke wake, ni dada yake. Na akasema uongo mara mbili. Alimdanganya Farao, pia akamdanganya Abimeleki. Lakini katika kuwadanganya yote, bado haikufanya Mungu amtupe. Sikiza nikuulize, mtoto wa Mungu, wakati mtoto anajiharibu, wakati mtoto amejifanyia choo, huwa unamuua? Ikiwa wewe uliye muhovu huwezi kuua mtoto akijichafua, mbona unataka Mungu akuue ukijichafua? Mungu ni wa upendo. Upendo wake ni kwamba unapojichafua, ukijirudia, anakurudia. Biblia inasema mimi niko tayari, napiga hodi mlangoni, yeyote atakayefungua nitaingia, tutakula na yeye. Mungu aliongea akijua ya kwamba wewe ambaye atakula na yeye ulikuwa muovu, lakini iko tayari kukutumia. Kama unanisikia sema haleluya. Kama unanisikia sema haleluya. Kwa hivyo leo nimekuja kukuambia, hatukuji hapa ili kwamba tusifie madhaifu, lakini tumekuja kuambia madhaifu yetu haitatutawala tena.
Kuna madhaifu uliifanya miaka mingi imepita, imekutesa mpaka leo, inakuongelea mpaka leo. Ukitaka kuomba inakukumbusha, kumbuka wewe hauko sawa na Mungu. Ijapokuwa umeshaga tubu na Mungu ameshakusamehe, lakini akili zako zikafungwa na zinakuwa zinakumbushwa dhambi za kitambo ambazo Bwana ameshavuta. Leo nasimama kama nabii wa Mungu kukutangazia ya kwamba hakuna hukumu juu ya aliyetubu. Ikiwa damu ya Kristo imekuosha, wewe ni candidate wa kutumiwa na Mungu, sio candidate wa kukuwa tormented na habari za kitambo. Haleluya. Ikiwa Mungu angaliangalia past, hakuna yeyote ambaye angetumiwa, kwa sababu sote tulikuwa na past mbaya. Lakini ikiwa Mungu ananitumia, Mungu atakutumia. Nasema Mungu atakutumia. Nasema nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Kama unaamini sema Bwana Yesu nitumie. Kama unaamini sema Bwana Yesu nitumie. Kwa hivyo kinachofanya watu wasiingie katika ngazi za kutembea katika nguvu za Mungu sio Mungu, ni akili. Na ndio kwa maana leo tutabadili mawazo. Haleluya. Kumbe ni mawazo yetu utufanya tujilimit ili kwamba tusiingie katika nguvu za kutumiwa na Mungu. Unakuwa unakumbushwa, kumbuka ulifanyaga hiki, kumbuka ilikuwaga hivi, kumbuka ilikuwaga hivi, kumbuka ilikuwaga hivi. Sasa leo tutaambia shetani, umetukumbusha ya kutosha. Na sisi ukitukumbusha tena, tutakumbusha mahali unaenda. Haleluya. Ukinikumbusha kile nilifanya juzi, mimi nitakukumbusha jehanamu ni yako. Moto inakungoja. Haleluya. Kwa hivyo watoto wa Mungu, leo Bwana amenituma niwaambie, badili mawazo. Badili mawazo. Muda wa mahukumu hauko juu yako tena. Baada ya kutubu, Bwana alikusamehe. Baada ya kutubu, Bwana alikukubali. Fanya hatua ya kumwambia nijaze sasa kwa kazi. Haleluya. Fanya hatua leo, mwambie Bwana, niko tayari sasa unitumie, kwa sababu anayekufanya ukumbuke ulioifanya kitambo sio Roho Mtakatifu, ni shetani anakutorment. Kwa sababu dhambi za ujana hazitakumbukwa, ndivyo Biblia inasema. Mungu anasema, anaambia Daudi, sitakumbuka dhambi za ujana wako. Ikiwa Mungu aliambia Daudi hatakumbuka dhambi za ujana wake, hata wewe dhambi zako hazitakumbukwa. Baada ya msamaha, kuwa tayari kutumiwa na Mungu. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Tukakutana ya kwamba sio madhaifu tu ya dhambi ndio ilikuwa shida kwa familia ya Abrahamu. Kwa sababu tulipoangalia tukakutana ya kwamba Sara alikuwa na utasa. Kwa hivyo pia hiyo ilikuwa ni lawama ambao Abrahamu alikuwa anajiuliza, Mungu anaweza kunitumia hata kama mke wangu hapati mtoto? Ndio, hata kama hapati mtoto sio shida, Mungu atakutumia. Tukatoka hapo tukaangalia Isaka, tukatoka kwa Isaka pia tena tukakutana ya kwamba mke wake naye alikuwa tasa. Tukatoka kwa Isaka tukaenda tukaangalia mtu anaitwa Yakobo. Jina Yakobo inamaanisha mkora. Halo? Jina Yakobo maana yake mkora. Ni neno ya Kiebrania, kiangalia inamaanisha swindler. Mtu ambaye anaweza pita na chochote kile kenye anaona. Na huyu Yakobo akaoa mke anaitwa Rachel. Huyo Rachel naye akawa na katabia kakugusagusa. Bwana ni mkora, bibi ni mwizi. Wote wawili, combination ya mkora na mwizi, wakazaa mtoto anaitwa Yusufu. Lakini mshangao, matunda ya mwizi na mkora ikazaa prime minister. Nakuja kukutangazia, utaacha kutuelezea mahali ulizaliwa, uruhusu Bwana akutumie, kwa sababu Bwana haangalie umetoka wapi. Bwana anaangalia unataka uende wapi. Bwana akuangalia Yusufu ni matokeo ya Rachel na Yakobo. Bwana aliangalia Yusufu yuko tayari kutumiwa, akatumiwa. Ikiwa Mungu alitumia Yusufu, Mungu atakutumia. Patia jirani yako high five, mwambie utatumiwa. Angalia mwingine mwambie utatumiwa. Patia Bwana makofi mazuri, kwa sababu atatutumia, atatutumia, atatutumia. Haleluya. Na Yusufu akawa prime minister. Tukatembea chini tukaangalia, aliyechukua kutoka Yakobo anaitwa Yuda. Na huyu Yuda siku moja alikuwa na karoho ka ukahaba. Siku
mmoja anatembea, anaenda kukata manyoya ya kondoo, anaona kakahaba kanakaa hapo kando, kumbi ya jui ni daughter in law. Huyu Yuda, ukisoma Mwanzo sura 38, Yuda akaona daughter in law, akatamani, akapita naye. Lakini huyu Yuda ambaye amefanya tabu, dhambi ambayo haiwezi kueleweka, bado Yesu anasikia maringo ya kusema mimi ni simba wa kabila. Ikiwa Yesu anaweza kujisifia Yuda na magumu yenyewe alikuwa nayo, Yesu atajisifia wewe. Ukibadili mawazo, Yesu atajisifia wewe. Ukibadili mawazo, Yesu atajisifia wewe. Angalia jirani yako, mwambie badili mawazo. Anachokihitaji ni sisi tubadili mawazo. Tukibadili jinsi tunajiangalia na tumpatie nafasi awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, atajisifia sisi, sio kwa sababu ya jana yetu, lakini kwa sababu ya leo yetu, na leo yetu itafanya kesho yetu iwe ya maana. Haleluya, haleluya. Yuda akapita na Tamari, na walipopita na Tamari akapata mtoto, na mtoto mwenye nani anapata? Mtoto wa maajabu. Mwenye anataka kuzaliwa anaitwa Zera, na huyo Zera ameleta mkono, lakini akileta mkono akirudisha hivi, mwingine anaitwa Perezi, anakitoa haraka. Mwizi wa uzaliwa, anaiba mpaka kuzaliwa. Ndugu yake ameleta mkono hivi, akirudisha kichwa anatoka. Na Yesu anasema huyu atakuwa kwa makukaza. Wanaandika Perezi, na Biblia inaendelea inataja majina mpaka inafika kwa mtu anaitwa Salmon. Salmoni naye wanaenda, iko kwa kizazi cha Yesu. Wakati mtu anaitwa Joshua ameshika Jeriko, Salmoni anaangalia kwa wanawake wote wa Israeli, hapati mke. Anaangalia kwa wanawake wote wa Jeriko, hapati mke. Anaenda tu kwa nyumba ya Rahabu kahaba, ndio anachukua, anafanya mke wake. Halo. Na huyu Rahabu kahaba kufanywa mke wa Salmoni, Mungu hakuangalia ukahaba wa Rahabu, kwa sababu Rahabu alikuwa amebadili mawazo na akawaficha wapelelezi ambao walikuwa wameenda kupeleleza mji. Mungu akamwonea rehema, Mungu akampatia Salmoni, na kutoka katikati ya Salmoni na Rahabu wakapata Boazi. Haleluya. Kumbe Boazi ambaye alikuwa mtajiri mkuu katika Bethlehemu alikuwa ni mtoto wa kahaba, lakini Mungu akuangalia ukahaba akainua Boazi. Sijali mahali umezaliwa wewe, ukibadili mawazo leo, Mungu atakufanya kichwa, Mungu atakuinua mahali uliko. Kama unaamini sema haleluya. Mimi unajua bali nimezaliwa kule mahali ambapo jua ikitoka imetokaga opposite. Ikiwa hata ni Somalia hatujali, Bwana atakutumia. Nasema Bwana atakutumia. Wewe unajua nimezaliwa wapi mimi? Hata nikianza kukwambia jina mahali nimezaliwa hautaishika. Halo. Na Boazi amezaliwa kutoka kwa kahaba, na anaona ya kwamba sasa yeye Mungu amemuinua, na mke tu anaweza kuchukua, anaenda kuchukua mke Mmoabu ambaye ni matokeo ya laana ya baba na msichana wake, ambaye Lutu akazini na msichana wake, wakapata wa Moabu, na kutoka wa Moabu pakawa na msichana anaitwa Ruth. Na hapo huyo Boazi naye akaona tu mke ataoa ni huyo ambaye ametoka kwa kabila ya laana, lakini haikujalishi ametoka kwa kabila ya laana namna gani. Alipobadili mawazo na akamfuata Naomi, mbingu zikamwekelea mkono, na mbingu zilipomwekelea mkono akatajwa kuwa kati ya kizazi cha Yesu. Natangaza wewe jina lako litatajwa, hata kama umetoka kwa familia ya aina gani, mbingu ina mpango na wewe, itataja jina lako. Kama unanisikia sema haleluya. Na tukatembea tukagundua ya kwamba niko na leta wale ambao hawakuwa Friday, msikie kenyewe mko mnaenda mnatukosea kurudia. Sasa tukitoka kwa Ruth tukatembea tukagundua ya kwamba Boazi akapata Obedi, na Obedi akapata mtu anaitwa Jesse, na Jesse akapata Daudi.
ambaye ni mfalme mkubwa. Na huyu Daudi naye katika kuwa mfalme, Biblia inasema Mungu mwenyewe akashuhudia ya kwamba nimemwona mtu ambaye aliye nyuma ya moyo wangu, nimeona rafiki wa karibu. Na wakati Mungu ameshuhudia ameona rafiki wa karibu, ninaweza fikiria Daudi alikuwa malaika, alikuwa anatoka mbinguni anaanguka duniani na baada tena anarudi mbinguni. Hapana, anaona tu yeye mwenyewe, naye historia kuiandika vizuri ili kwamba aiache. Anaacha wanawake wote wenye kwa nao, anaenda chukua mke wa Uria, Bersheba. Mwanaume mzima alikuwa anapigana maisha yake yote, lakini siku moja tu anakataa kwenda kwa vita, anaanza kujitembeza kwa balcony. Akitembea kwa balcony, anaona mama iko naoga. Nafukuza roho ya umaskini kwa jina la Yesu. Huyu mama angelikuwa naoga kwa bafu nzuri, Daudi hangewahi kumuona. Nakataa roho ya umaskini kwa jina la Yesu. Inamaanisha huyu mama alikuwa kwa kabafu kingine, akana mabati, anajitupia tu maji hivi. Nakataa kwa jina la Yesu. Nasema nakataa kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akupatie makao mazuri, Mungu akupatie mafanikio mazuri, na Mungu akutoe mahali uliko, akuketishe na wafalme. Kama unaamini sema haleluya. Kwa hivyo kama Mungu alikumbuka huyu mama ambaye alifanya dhambi na Daudi, na Mungu bado akatoa Solomono kwao, na huyu Solomono ambaye Mungu alileta kwao, akaamua yeye akasema, kama baba yangu alichukua mke mmoja, mimi nitachukua wangapi? 700 na wale wasaidizi wasiojulikana 300. Solomono akiwa mume wako, akiingia kwako leo, kurudia ni miaka 3 na miezi 6. Maana yake alikuwa anakutana na Katoi. Kanambia dadi, anambia hey, wewe hata wewe ni wangu. Kanambia dadi, unikumbuke? Simini wewe mtoto wa namba 370. Nadhani walikuwa wanawapika lebo. Huyo naye ni wa Solomon. Lakini Mungu akamtumia. Alo. Wewe umefanya madhaifu ya aina gani ambayo umeogopa kuachana nayo inaendelea kukutesa? Leo damu ya Yesu iko tayari kukutumia kwa jina la Yesu. Nasema leo damu ya Yesu iko tayari kukutumia kwa jina la Yesu. Vipawa vya Roho Mtakatifu viko tayari kutua juu yako. Ukitubu na kubadili mawazo, Roho Mtakatifu atakujaza na atakutumia bila kukumbuka jana yako. Kama unanisikia sema haleluya. Na tukatembea katika Biblia, nikipunguza majina tu kwa haraka, tukaenda tua kwa jina inaitwa Maria. Sema Mary. Mary, Biblia inasema amejaliwa neema na Bwana yuko na yeye, kwa sababu wanawake wote wa dunia watamuita yeye kuwa heri, mbarikiwa. Na huyu Maria ambaye Biblia inasema hivyo, hahitaji mama yake, hahitaji baba yake. Wewe umeshasoma jina ya baba yake na Maria kwa Biblia? Umeshaona jina ya mama yake? Mbona unatusumbua tujue wa kwenu? Basi mimi najua hii magumu niko nayo, kwa sababu siku moja nilikuanga naangalia mama akaniambia utakufa. Najua kwa maana mama yako ni nani? Damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko mama yako. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko anti yako. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko baba yako. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko ukoo yako. Ukibadili mawazo, nguvu za Mungu zitakuweka wazi. Nasema zitakuweka huru. Nasema leo utawekwa huru. Wangapi wako sahihi wanasema nitabadili mawazo? Confess, sema nitabadili mawazo. Sema nitabadili mawazo. Haleluya. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, kosa si kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Dhambi ni wakati umekataa kuitubu, ndio inakuwa dhambi ndani yako. Lakini ukitubia, Biblia inasema yeye ni mwaminifu na wa haki kutusamehe. Haleluya. Udhaifu wa familia, wengine wetu tulizaliwa. Mimi kama kuna kitu nilionaga baba yangu anakuaga nayo, my own father alikuwaga na driving license. Sijui kama ilikuwa ya wheelbarrow. I'm telling you. Nadhani hata Alfred anaweza kuwa ndiye aliwekaga, kwa sababu alipofariki ni Alfred alikuwa around. So anaweza kuwa ndiye aliwekaga mahali. Sikuwahi kumuona anatembeza hata baisikeli. Kwanza nilijiulizaga alitoaga wapi.
Lakini katika hiyo nyumba ambapo tulikuwa tumezaliwa wengi, wengi mpaka mnasawana majina. Unaona? Mungu akasema sitaangalia hali na unyonge wenu. Nina mpango na kila mmoja binafsi. Mama yangu akawa ananiambia, Ackson, mtoto wako ndiye mjukuu wangu wa 33. Nikamwambia, wow, umesha kwa 33 na kina Alfred wanakuja hivi, wewe utafika 50 haraka wewe. Na anasikia raha ya kwamba kila mtu ambaye alimuona akiwa mdogo, tunabebana sote hivi, kila mtu ana familia sasa, na kila mtu iko na mwelekeo ya maisha yake. Ndio kagundua, kumbe sio vile niliwaona ndivyo mtabaki, kwa sababu huyo Mungu aliyewafanya mmoja alikuwa na mpango ya kila mmoja. Niko naongea na mtu hapa, wewe mmezaliwa wawili tu, lakini uko naanza lia kila siku. Sijui maisha yetu itakuwa aje, sijui tunaelekea wapi na tunaenda wapi. Wewe at least hata unajua mnaelekea wapi na baba yako. Na kutangazia wewe vile ulivyo na hali yako yote, mbingu zitakutumia wewe. Nasema mbingu zitakutumia wewe. Nasema wewe na ukosefu na hali yote ulio nayo, mbingu zina mpango na wewe. Kama unaamini sema haleluya. Kwa hivyo leo tutabadili mawazo. Maombi ulikuwa unajiombea utaacha. Mimi nimezaliwa maskini, nimezaliwa yatima, nimezaliwa sina wazazi. Kwani walikwambia Esther alikuwa na nini? Esther alikuwa maskini, alikuwa yatima na hakuwa na kitu. Alimaliza akiwa mitawala katika nchi ya ugeni, na kutangazia ikiwa Mungu alikumbuka Esther, Mungu atakukumbuka na wewe. Ikiwa mbingu zilitumia Esther, mbingu zitakutumia na wewe. Kama unaamini sema haleluya. Kwa hivyo sio mahali tunatoka ndiyo mahali inamaanisha kitu, ni mahali tunaenda ndiko mahali Mungu anajali. Na ikiwa Mungu ameangalia mahali tunaelekea, Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Kabla hatujatoka dunia hii, kila mmoja ataacha historia. Nasema kila mmoja ataacha historia. Unaniangalia ni kama mwenyewe unasema ni jirani yangu ataacha historia. Angalia jirani yako, mwambie ni wewe wanaambia. Unajua shida ni kwamba pastor akikwambia Mungu anaweza kukutumia, unajiangalia hali yako ulio nayo, unaangalia uwezo ulio nao. Sikiza nikuibie siri. Yesu Kristo duniani alikuwa na watu wa aina zote. Alipoanza huduma, alijua ya kwamba kwa kitabu cha Yohana sura 3 atakutana na mtu ambaye ni mtajiri na mwenye elimu, ambaye kichwa yake inajaa akili, na anaitwa Nikodemo, na akamfanya kuwa mwanafunzi wake wa siri, lakini mtajiri. Na akijua ya kwamba iko na mtu kama Nikodemo, na pia iko na mtu kama Yusufu wa Arimathayo, ambao ni watajiri na wanajaa pesa, lakini bado akarudi kwa bahari akatafuta Petro ambaye hana kitu, kazi yake kuvua samaki, kwa sababu hali ya Yesu kutumia watu sio kwa sababu ya mifuko yao, ni kwa sababu ya mioyo kukubali kutumika. Ikiwa alitumia Petro na akatumia Nikodemo, atakutumia hata wewe. Ikiwa Nikodemo alikuwa na uwezo akamtumia, Petro alikuwa hana uwezo akamtumia, na kutangazia hata wewe leo mbingu zitakutumia. Nasema hata wewe unaisikia sauti yangu, mbingu zitakutumia. Kama unaamini sema haleluya. Na Yesu aliwatumia kila mtu kwa jinsi alijua. Yesu alijua ya kwamba huyu Petro, sema Petro, mahali nitamhitaji atafanya kazi. Yesu alijua ya kwamba kuna siku watatulipisha kodi, na wakitulipisha kodi, Yuda ninatembeaga naye lakini anapendaga pesa, atakuwa amemaliza mfuko. Na nikimuuliza Yuda, lipa kodi, Yuda atasema sina. Yesu ataangalia Petro na anamwambia Petro, ninajua wewe ulikuwa unavua samaki. Kwa hivyo nikikutuma kuvua samaki sio kitu kigeni kwako. Kwenda uvue samaki, utatoa pesa ndani, na hiyo pesa itatulipia kodi. Kwa sababu Yesu alijua ya kwamba kila ujuzi mtu anao unahitajika kwa ufalme wa mbingu. Ikiwa ni ndogo
ama ni kubwa, akitaka kukutumia anautumia vile anavyokuona. Ninakutangazia ujuzi wako ndogo, iwe ni ya elimu ya shule ama ni ya elimu ya nyumbani, Mungu ataitumia kwa jina la Yesu. Nasema Mungu ataitumia kwa ufalme wake. Kama unaamini sema haleluya. Na akatumia Petro. Tena alijua ya kwamba huyu Petro nitamhitaji mahali fulani. Itakuwa ngumu sana ya kwamba siku nitakufa, huyu Petro itakuwa ngumu sana aende mbele ya Pilato. Petro akitokezea mbele ya Pilato, Pilato akikohoa, Petro anaitika. Maana yake Pilato tu akisema unataka nini, anajisusulia. Hatawahi simama mbele ya wakubwa. Lakini kuna wale wanaitwa Yusufu wa Arimathayo, wamezoea kunywa chai na Pilato, wamezoea kuexchange idea za Pilato. Yesu alijua siwezi kutembea na yeye kila mahali, lakini itakapofika mahali ya kunizika, Petro yeye mwenyewe hana kaburi, atanizika wapi? Am I talking to somebody? Tikisa jirani yako, mwambie Mungu atakutumia. Wewe kuwa mpole tu, badili mawazo. Alijua kwamba Yusufu wa Arimathayo iko na kaburi, atanizika. Kwa hivyo nitamhitaji wakati wa kifo. Na alijua ya kwamba Nikodemu anazoeana na Pilato, wataenda waombe mwili wangu na wauweke hapo, wataumwagia mafuta ili usioze. Petro akatoa hiyo mafuta wapi? Lakini pia alijua itakapofika siku ya kufufuka, Yusufu wa Arimathayo haana muda ya kuzunguka kwenda na ambia watu amefufuka. Nitahitaji tena hicho kipetro ambacho akikukuwa na mafuta ya kunimwagia, kikimbie kiambie watu amefufuka. Kila mtu ana nafasi yake ya kutumiwa. Wewe na mimi sote atatutumia kiutofauti, lakini atatutumia. Kama unanisikia sema atanitumia. Kama unanisikia sema atanitumia. Na wakati alijua ya kwamba hiyo imefanyika, ilibidi awe na watu ambao watafanya kazi zake. Wanawake 7 waliozunguka Yesu Kristo. Wanawake 7 waliozunguka Yesu Kristo walimfanyia huduma ya kila mahali alienda. Kila mmoja iko na historia yake, na siku moja nitawapia mafunuo ya kila mmoja. Lakini mmoja wao Biblia inasema alikuwa Maria, dada yake na Lazaro, ambaye alikuja siku moja na mafuta ya bei kali, akaipasua kwa miguu ya Kristo na akaimwaga kwa shukurani ya kufufua kaka yake, na alafu akaipanguza na nywele yake. Na alafu Yuda akasikia wivu, akasema mafuta hayo tungiyauza ili kwamba tusaidie maskini. Na unajua kuna watu wanajifanyaga philosophers, sio kwamba wanataka kusaidia, wanataka kukuaibisha. Yesu akamwangalia akamwambia, maskini mtakuwa nao kila wakati, mimi ninaishia. Uweze kuniachia hata kaka moja? Yuda, na wewe bwana, unataka uninyang'anye maisha na uninyang'anye mafuta? Jamani, Yesu alijua ya kwamba huyo mama atafanya hivyo. Huyo mama alikuja, alimwaga nini peke yake? Mafuta. Inaitwa malashi, perfume. Perfume ya bei kali. Alipoimwaga kwa miguu yake, Yesu alisema nini? Pale pote injili ya ufalme itahubiriwa. Tendo alilolitenda mwanamke huyu litangazwe kwa ukumbusho wake. Oh my goodness. Kumbe kuna kitu moja unaweza kufanya kwa ufalme, ifanye jina yako iandikwe kwa ukumbukumbu ya injili ambayo itakayohubiriwa. Natangaza leo kuwa yako kwa hii ibada, ifanye jina yako itangazwe kwa kizazi kitakachokuja kwa jina la Yesu. Huyo ni Maria, dada yake na Lazaro. Kuna mwingine anaitwa Maria Magdalena. Maria Magdalena. Na huyo Maria Magdalena, watafiti wa Biblia wanakuambia walikutanaje na Yesu. Siku moja Maria Magdalena alikuwa katika mission yake, kazi yake ya kawaida. Alikuwa anazoea kupita na wanaume wa wenyewe. Akiwa katika kazi yake ya wanaume wa wenyewe huko mtaani, asubuhi mapema wakimshika mwanaume mwenye alikuwa naye, akakimbia. Wakashika Maria, wakakuja wanamleta, wakaingia kanisani. Yesu anaketi hapo, wakamsukuma kwa miguu ya Yesu. Hiyo ni Yohana sura 8. Na walipomsukuma kwa miguu ya Yesu,
Yesu anakaa hapo, Maria anakaa hapo, wanakaa na mawe, wanamwambia Bwana, Musa amesema ya kwamba watu kama na hawa. Angalia jirani yako, mwambie watu kama na wewe. Watu kama na hawa wanafaa kupigwa mawe. Mtoto wa Mungu, isingelikuwa neema ya Mungu, watu kama wewe na mimi tungelisimama wapi? Ungesimama wapi? Hata nikikwambia sasa hizi unaonyesha Israeli ni wapi, utaniambia ni huko. Kwa sababu hatupajui. Na Yesu alikuwa Mwisraeli, alikuwa na wakujia wa Israeli. Wewe ni neema na mimi ni neema. Ndio kwa maana tunapoambiwa tukubali tutumiwe na Mungu, acha atutumie zaidi, hatupokuwa tunastahili. Kama unanisikia sema haleluya. Kama unanisikia sema haleluya. Wakashika mawe, wakasema watu kama na hawa, watu wenye wanakaa kama Ackson wanafaa kupigwa na mawe. Lakini ni nani alisema wapigwe mawe? Nani? Musa. Kumbe Musa anaweza kunena, lakini sio Musa ndiye anamalizaga habari. Kuna watu wameshaongea kwa maisha yako na wakakufanya moyo umevunjika, lakini nasikia leo Yesu ataongea. Nasikia ndani ya moyo wangu, baada ya wao kuongea, mbingu zitaongea kukuhusu. Mbingu zitasema huyu nitamtumia. Mahali wanasema huyu afe, mbingu zitasema huyu nitamtumia. Yesu akawaangalia, akaona hawa wamekuja kunijaribu. Wanamwambia Bwana, Musa amesema watu kama hao wapigwe mawe, lakini na wewe unasema nini? Biblia inasema Yesu akaangalia chini, akainua macho akawaambia, mnataka kujua kile na mimi nimesema? Kati yenu mwenye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kumwangushia mawe. Bwana akamwangalia hivi. Bwana akakumbuka, huyu tu ndio wameshika, lakini tu hawa zago, hata mimi nilikuwa tu hapa. Bwana akaishia. Shemasi akaangalia hivi, akasema mimi ndio nilimuona, lakini pesa zilizo kwa mfuko wangu ni sadaka ya jana. Mwimbaji. Watoto wa Mungu, hakuna watu ambao ni judgmental dunia hii kama wenzetu wa Kristo. Ikifika kwa shida ya Mkristo, sote mapendo inasimama. Na tunataka kuonyesha ya kwamba asulubiwe. Kanisa inakuwa na nguvu sana ya kujikata, ya kujigawanya, ya kujipiga, lakini haikuwa na nguvu ya kupiga wenye wako nje. Mwenzako tu akifanya dhambi, vikao unaviitisha haraka, sio vya kumrudisha kwa Kristo. Andiko moja tu tutatumia. Biblia inasema watu kama hao watu waachie shetani. Shetani ameshatuachia wangapi? Wangapi wale shetani ameshatuachia? Leo ninakuja kukutangazia, yeyote atakayejitakasa Mungu atamtumia. Wewe si ndiye Kristo, haujakufiaga mtu, acha watu watumikie Mungu. Angalia jirani yako, mwambie niache mtumikie Mungu. Habari yako Roho Mtakatifu, mpimaji wa dhambi za watu. Nimeona umetubu, lakini imefika hapa, wokovu yako haijajaa. Umejifanya mtakatifu kuliko anointing oil. Hiyo nguo unavaa inafika kwa magoti, kwa sababu haijafika hapa, utukufu umepotea. Si ipotee. Roho Mtakatifu, utukufu umepotea. Ruhusu watu wafanyie Mungu kazi. Mahali amewatoa na mahali amekutoa sio mahali pamoja. Mahali ametutoa na mahali amewatoa wengine sio mamoja. Halo?
Niliambia watu kanisani na nitarudia mnisikize. Kuna tofauti ya doctrine na instruction. Mungu akikupea instruction ni yako. Usiifanye doctrine yetu. Mungu akikwambia wewe unafunga kitambaa, ni wewe ameambia. Usikuje kufanya watu wa wenyewe wote, kila mtu funga kitambaa. Kila mtu funga kitambaa. Wewe ndio Mungu ameambia ufunge kitambaa. Ameona una maimbi nyingi, nywele zako zimekuwa white, funga kitambaa kupatie. Ni instruction, acha kuifanya doctrine. Sasa utaimba hapo kwa sababu vile unakaa. Habari yako kipimo cha Roho Mtakatifu. Wewe ndio Roho Mtakatifu anatumia kupima watu wenye wamejitakasa. Na itapokuwa ukijiangalia wewe, venye umeficha ni vikubwa kuliko venye watu wanajua. Kwa hivyo leo ninakuja kukutangazia, ruhusu watu Mungu awatumie. Hata Mungu atumie watu wake, ana mpango na watu wake. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi kanisani. Hata kufungia watu milango. Watumishi wa Mungu tumeshasimama kwa milango hivi. Kazi yetu kufukuza watu. Nenda. Na wakikuuliza wangapi umeleta kwa Kristo? Hakuna. Wangapi umefukuza dunia? Bwana tuhurumie. Tikisajirada kumwambie badilisha mawazo. Niliwaambia wazi, sijakuja kupatia madhaifu nafasi, lakini nimekuja kupatia neema nafasi yake. Kwa sababu sijapia mtu msalabani na wewe haujapia mtu msalabani. Ikiwa tuko katika agano jipya, atakaye tubu atasamehewa. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Nikaenda kufanyisha counseling ya kapu moja. Nikikaa kwa nyumba yao hivi, nikasikia baba anasema, mimi mke wangu amekuwa akinikosea lakini nimekuwa nikimsamehe. Lakini yeye anakuwa ananikumbusha mambo. Akamwambia ngoja. Akaenda akaleta laptop. Akaitoa ka flash disk, sijui akatoa wapi. Akakaingiza hivi. Ameandika siku, saa na nafasi. Nilishtuka nikaona maajabu. Siku hii, tarehe hii, kwa saa hii tulikuwa mimi na wewe Kiserian. Nikakuangalia hivi, ukaniambia funga. Siku hii, saa hii tulikuwa mimi na wewe Nairobi CBD. Na anaweza atasema building. Ameandika pages. Anamwambia ambia mchungaji hii ni uongo. Mwanaume anaangalia hivi. Na huyu mama alikuwa tarajia niambie bwana yake sema hii ni uongo. Nikamwambia wewe pia unaenda kuzimu. Mnaishi aje nyumba moja ikiwa hii list kai watoto wa Mungu? Mwache kuona watu wanakuchekea kwa sema you are a divorcee, you are not a child of God. Kuna wenye wamesha divorce na wako pamoja. Kilist kapata hapa hivi. Nikaangalia mapeji sasa. Nikaangalia nikamwambia hii ni ngumu, nitawaombea tu. Sasa unashindwa. Na unaambia mama, umenionyesha hili kwamba uvute. Hapana, ili kwamba akikataa tena niandike ya leo. Nikasema basi, baba, karibu nimwambie hiyo andiko yenye Solomon aliandikaga kwa kitabu cha Mezali. Anasema heri kuishi mwenyewe katika jangwa kuliko kuishi na mwanamke mgomvi. Ni heri mwanaume anaishi peke yake kwa jangwa, huko tu anakuwa anaona tu manyama tu, kuliko kuishi na mwanamke. Nikamwambia dada, unaenda mbinguni? Si ndio? Nikajiuliza mbingu ya wapi hii nayo? Kama mapepa zinajaa hivi, pages zinajaa hivi kwa laptop, kwa moyo kuko aje? Moyo unabeba nini? Lakini ukimwona kanisani, mikono iko hivi. Ni wewe
Akuabudiwe. Sasa unajiuliza, huyu wa kuabudiwa naye nani? Angalia jirani yako, mwambie naamini sio wewe. Lakini unajijua. Badilisha mawazo. Roho yako imekataa kusamehe watu. Walikukosea miaka 10 imepita, umekataa kuwaachilia. Ukiingia kanisani unaanza ketia hii roho ya huku, kwa sababu huyo baba anaketiaka hiyo ya huku. Ukimwona tu hivi anaingia anasema huyo alinikoseaka, huyo siku nyingine alinikoseaka. Na mko mtu anaingia kanisani, akikaa tu karibu yako ana disconnect wewe na mbingu. Unakosa amani. Tubu leo. Badilika leo. Kwa sababu huyo mtu hatatoka kanisani, na huyo mtu hajui kama ameshakukukosea. Utaendelea kuteseka milele. Unajua makosa ubaya kutokusamehe ni nini? Kutokusamehe ni kama nichukue sumu niweke katika hii maji. Niweke sumu kwa hii maji, alafu nikunywe. Nitarajie wewe ukufe. Umeyakunywa, utakufa. Umefura moyo, hulali kwa sababu unasema alikukosea. Mwenye unafuria moyo amelala na anasinzia vizuri, hajua alikukosea. Nani anagonjwa? Hii magonjwa zingine tuko tunaambiwa ulcers, high blood pressure, mioyo imefura, tutayaacha kwa jina la Yesu. Moyo umefura kwa sababu umebeba kibaba kingine kinono. Eti akitakulipa 10,000 ni nini? Usamehe. Uko na 100,000 kwa account, lakini 10,000 kuna kufanya unatoka hapo unaenda unatembea na mguu mpaka Nairobi. Ni chochote tu nilipe tu, utanilipa utaka ustaki. Unapenda pesa mpaka kuliko maisha yako, utakufa. Usamehe 10,000 move forward. Sasa jirani yako mwambie ni wewe pastor naambia. Hallelujah. Bwana ana mpango na wewe, anataka tu ubadilishe. Hallelujah. Ukibadili mawazo, utoe tu mawazo yako kwa vitu vidogo vidogo. Utoe mawazo yako kwa vitu ya hasira yenye haina maana. Kuna mtu hapa kitu kidogo tu na anakasirika. Mstaki tena mambo yako. Niliwaambia kuna baba na mama ambao hasira tu iliwafanya wanafanya wiki mzima hawasemeshani kwa nyumba. Baba akiingia, hata kama walikuwa wanacheka, niaje. Akiingia tu, umeshinda watoto, umeshindaje? Poa. Daddy, umekuja? Mama yuko hivi. Mzee akipita. Na baada ya hiyo wiki kwenda kufika mwisho, ilibidi mzee asafiri. Lakini shida ya mzee ni nini? Mzee analalaga sana. Hajawahi amuka 6 kwa maisha yake. Hata alama ikilia na izimaga hivi. Na itabidi asafiri. Na ndege ni ya 4. Akasema basi, kama check-in ni 4. Akaandikia mke wake kapepa. Akamwambia utaniamsha 3. Niko na safari kesho. Akamtilia kwa pilo. Hawaongeleshani. Mama akiingia kwa bedroom, akakutana pepa kwa pilo, akaichukua akaisoma, utaniamsha 3. Niko na safari ya 4. Akaingia kwa kitanda. Akalala. Kila mtu analalaga na angalia kibi yake. Mama yeye anakuaga na tabia zake za kuamka mapema. Ilipofika 3, akaamka. Akachukua hiyo pepa, akageuza huko nyuma. Akamwandikia it is 3. Akamwekea kwa pillow. Na akalala. Jamaa aliamka saa 2. Kwenda kugeuka, wewe nilikwambia uniamshe, kama nilikuamsha. Angalia. Hiyo njia ulitumia kuongea ndio nilitumia kujibia. Sawa. Tuhurumiane basi.
hasira itatubeba wapi watoto wa Mungu? Tutaenda wapi watoto wa Mungu? Tunapigania vitu ambavyo havitusaidii, na ndio kwa maana Mungu anakosa mahali ya kututumia. Mungu anapotaka kututumia anakutana tumetawaliwa na vitu vidogo vidogo. Niliwaambia tulikuwa tunaombea mtu wa mapepo mahali inaitwa Bizimana. Tukimwombea pepo toka, pepo anasema msinisumbue, hata sio hapa nilikuwa nakuja. Tunaomba ulikuwa naenda wapi? Si mimi nilikuwa naenda kwa Nongo. Nikarudi kwanza nyuma, na tuko watu kama 10 hivi tumetoka kwa maombi, nikasonga kwa Nongo. Wapi? Si kwa Nongo. Tena nikasema basi. Huyu alikuwa anakuja kwetu. Wakamwambia, kwa hivyo si nilikuwa napita nikaenda huko nikakutana wako wakiomba, nikaungua, nikakimbia, nikirudi nimeungua, nikakutana huyu mama wakifarakana na mume wake, nikasema nitulie tu kidogo hapa, alafu nikaenda, nilipata nafasi ya kupumzikia. Mimi niko tu naendelea. Nikamwambia wenzetu, muhakikisha tumemfukuza harudi huko. Anaendelea mahali alikuwa anaenda, ama tuache hata anaweza tulia hapo, mzee amepumzika. Huyu mama hii pepo yenye anamtesa sio yake. Hata walipoituma kutoka kuzimu hawakumtumia yeye. Lakini ujinga tu wa kufarakana na mzee. Kama unakaa karibu ya mtu mtikiso, mwambie wewe utarithi yenye sio yako. Mungu atupe neema watoto wa Mungu, tubadili mawazo. Vitu vidogo vidogo viache kututawala. Vitu ambavyo havina maana viache kutusumbua. Vitu ambavyo havina msingi viache kujenga ndani yetu. Kristo ametuita, ana haja ya kutufanya washima, ana haja ya kututumia zaidi. Ni neema na ni muda wa kutumiwa na Mungu. Kwa hivyo tuakatae mambo ya kitambo. Alo, niliwaambia vitu ambavyo vinatufanya tusitumiwe na Mungu sio vitu vikubwa, ni vitu vidogo. Kuna watu hapa ambao Mungu ana mpango ya kuwatumia zaidi, lakini wamefungwa na vitu vidogo. Vitu vidogo ndio vinafanya hawatumiwe na Mungu. Leo Bwana anataka upate neema, ukubali tu ya kwamba Bwana, niko tayari, unitumie. Haleluya. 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 Nilisema kama unataka kuniua jamani, usinipee sumu kwa omena, nipee sumu kwa nguruwe hivi ama kwa kuku hivi, kitu yenyewe watu watasema amekula sumu kwa kitu kizuri. Lakini unaniambia sumu kwa omena jamani, ama kwa mrenda. Na wewe unakufa na dhambi ya mtu. Wakikuangalia dhambi yenye na kuua, wanakuambia hii dhambi ni dhambi ya uchafu. Lakini ndio inakubeba na akili. Angalia jirani kumwambia atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Angalia mwingine mwambie atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hakuna shida kama dhambi kufanya mtumwa. Kwa sababu dhambi inamfanyaga mtumwa na kufanya utumwa ya hovyo yenye haieleweki. Nilishangaa huko kwetu, sijui huko, nafikiri Mungu amesaidia. Huko kwetu watu wenye wanakunyaga pombe za hizi za asili, unakutana ni watu wenye wamejiheshimia. Mwanaume tu anatoka kazini, anapaki gari hapo, anaenda anakaa kwa busa, wanamwekea tu hivi. Sasa kwetu kuna wengine inatoka ka 6 wanakunyaga ukirikriti, kwa sababu sasa ndani kusijui kuna tuma makaa hivi nini, ndio unaona wanafanya. Anapuliza kama anasema sina akili. Alafu manake unaangalia tu unaona kweli na huyu hana akili. Dhambi imeshamfanya mtumwa huyu. Na jirani yetu hapo juu ya kwetu mahali nimetoka, alikuwa anauza hiyo pombe, na huyo mama alikuwa mchafu sana. Na siku moja ana change mtoto. Unajua watoto sisi tulizaliwa tukujuaga hizi madiapers. Eti mapampas azikuwa. Na ndio kwa maana tuko na papas. Sababu tukuvaga pampers ama ni aje? Sasa huyo mama anachange mtoto hizo nguo zenye ataweka kando, kumbe akiweka kando hiyo uchafu iliangukia kwa hiyo kitu ya kukunyia pombe. Na akawachotea hivi na akapea. Sasa unajua wanakaaga kwa laini hivi. Wanaume wote wanakaa kwa laini. Sasa akapea huyo kwanza. Huyo kwanza alipoleta tu hivi, akaiona ndani na aisha kunywa. Sasa hawezi kusema. Sio akajifanya na kapea mwenzake. Huyu mwenzake akiona mwenzake akileta tu na ameisha kunywa hivi na kaiona. Wote wakakunywa maji.
Wanaume wazima wanavaa masuti, lakini dhambi imewafanya watumwa. Tikisa jirani yako mwambie badilisha mawazo. Tikisa jirani yako mwambie badilisha mawazo. Mungu anataka kukutumia, lakini kitu yenye nakufanya hata usitumiwe iko inakuaibisha. Halo. Jirani yetu mwingine alikuwa anaishi chini ya mwetu. Mwanaume mzima yuko naacha mke wake mzuri, anaenda tafuta mama mwingine mtaani huko, kama mama kingine kanakaa hata kwanza ni kama katakufa Friday. Anaenda na katafuta huko. Siku nyingine anatoka kwa huyo mama tu hivi. Wezi wanaingia mtaani. Niko kwa njia, ajui arudi kwa huyo mama, ajui aende kwake. Wezi wanaingia mtaani, anakimbia, anajificha chini ya nani? Chini ya ukuta. Walevi nao wanakuja, wakasimama juu ya ukuta. Wakaona hapa tu ndio tutajisaidia. Walimnyeshea. Nyeshea yeye mvua moto. Akienda rudi kwa nyumba hivi, mke wake haikujificha tena. Unajua perfume. Mke wake anamwambia, unatoka wapi? Unajua yeye ni magumu. Magumu gani? Wewe ni mtumwa wa dhambi. Na dhambi ikikufanya mtumwa, inakufanya mtumwa kabisa. Uliza mwenzako ni nini inakufanya mtumwa? Badili mawazo. Mwambie badili mawazo. Mwambie badili mawazo. Tikiza jirani yako mwambie badili mawazo leo. Kama unasikia sema haleluya. Niko na rafiki yangu mhubiri ambaye nitaleta hapa siku moja. Ni mhubiri mzuri sana. Lakini alikuwa amefanywa mtumwa na sigara. Sema sigara. Mtumwa wa sigara. Kabla Mungu hajampatia neema, ni mchungaji mzuri sana. Na akaniambia, Pastor Ackson, siku moja nilitoka kanisani kwa kwaya nikiimba, nikasikia hamu ya sigara imewaka sana, ni sharti tu niifute. Nikaenda nikanunua sigara. Nikaenda nikitaka tu kuingia mahali inaitwa kwa Kibonge, wale wenye wanatoka Bukavu wanapajua. Akitaka tu kupashuka hivi na sigara hivi kwa mkono, mchungaji wake akatokezea mbele. Alipoona mchungaji akaiweka kwa mfuko. Anasema nikasikia kuingia tu kwa mfuko, nikachoma hapa hivi. Lakini nikaizimia kwa mwili hivi. Mchungaji naye haendi. Anaanza niuliza mahabari, jamani ulitoka kanisani mapema Ndio baba, ndio baba, nilitoka mapema. Mchungaji akamwambia basi utasalimu baba yako. Tumwambia Mungu ambariki, tutaonana. Asante baba. Katika hiyo kidonda kabisa imeshika, lakini hiyo sigara inamwambia ulikuwa hujanifuta, ni sharti unifute tu. Akaamua akasema, hivi hapa watu wako wanapita wa kanisa wananijua, acha niende mahali inaitwa Boolo, nitapanda. Wale wenye nilikuwa na Bukavu niliwaonyesha hiyo area, nitapanda hapo nikae hapo kidogo ili kwamba nivute sigara yangu. Akaenda na sigara yake, amevaa shati ya white mzuri, amewekelea longi yake ya black, anapanda. Akafika huku, hakuna mtu ananijua, nitavuta sigara yangu bila haraka. Akashika sigara yake, akaona lori imemwaga mawe hapo, akaketi juu ya mawe, akawasha. Akitaka kuwasha hivi, kakaanguka tu, kakaangukia ndani ya mawe. Akataka kukaokota, anatupa mawe hivi, anataka kuokota, anashuka. Aliniambia, Ackson, before ni realize nimeokota hiyo sigara, nimehamisha lori mawe hapa, nimeyaweka hapa. Tikisa jirani yako mwambie mtumwa wa dhambi. Amehamisha lori mzima mawe, akifuata sigara inashuka huko chini, anatoa mawe, anatoa. Hana pesa ya kununua ingine. Akachoka, alipokaokota, akasema akasikavuti saizi, nitakavutia home. Akaenda nako kwa mfuko. A true story, he will come one day here, himself will tell you. Akaenda nako kwa mfuko. Kana kasigara kamo?
kamoja. Akafika nyumbani, akaingia, babake ni mtajiri. Tulienda kuombea mama yake akiwa mgonjwa, alikuwa na shida ya figo, mimi na wewe. Wakati nilikuwa Bukavu last time, hapo Nguba. Alafu akaingia, akatafuta kibiriti kakuwasha hiyo sigara yake, akakosa. Akamua nilale niivute asubuhi. Usiku hiyo sigara kamwambia, unanikosea sana, nivute jamani, nivute, usiniache wewe, nivute. Unajua sasa utumwa ni nini? Utumwa ni ukosefu wa uamuzi juu ya maisha yako. Wakati dhambi zinakunyima mamlaka ya kufanya maamuzi juu yako, zimekufanya mtumwa. Zikamnyima amani mpaka akaamuka, akatafuta sigara, akatafuta kibiriti ana. Akipiga hodi kwa nyumba, kwa sababu analala kwa servant quarter. Akipiga hodi aambie baba yake, baba mnisaidie na kibiriti. Baba tamuuliza, ya nini saizi? Umeshakula, umeshala, ya nini? Akaamua akasema, liwe liwalo. Akafungua socket, akasema, nitagusisha waya hivi, itatoa flamu na nitamaliza kitu kama. And that's what he did. Akafanya hivi, ikatoa moto ya patapa, ikachoma ndevu zote, akaungua hii yote. Stima ikapotea kwa boma, ameungua. Hawezi lalamika. Akilalamika watamuuliza, umeungua ukifanya nini? Walijua ameungua asubuhi 6. Yuko tu wakalio. Ameungua ndevu zote. Na kada kasigara akakuwa kiko tu hapo kamoja. Ndio babake anakuja kuamka asubuhi, wakitoka nje wanakutana, jamaa ameungua hivi, kukimbizia hospitali. Wanamuuliza nini? Walikutana kasigara tuko hapo karibu ya kitanda yake, wakatoa huyo jamaa alikuwa na beste yake hapa hivi. Sasa jana kumebadilisha mawazo. Bwana anataka kukutumia. Anahitaji tu ubadili mawazo. Haleluya. Uko tayari kutumiwa na Bwana leo? Haijalishi ulikuwa umefungwa na nini. Haijalishi ni nini ilikuwa imekufanya mtumwa. Haijalishi ni nini ilikuwa imekufanya umeanguka. Inamisha vichwa vyetu sote kanisa. Haijalishi ni nini ilikuwa imetuangusha. Kitu kikubwa ambacho kinahitajika ni kubadili mawazo. Kitu kikubwa ambacho kinahitajika leo ni kubadili mawazo. Bwana anataka kututumia. Bwana anataka kutufanya vyombo vya heshima. Biblia inasema mahali tulisoma ya kwamba kwa nyumba hakuna vyombo vya dhahabu peke yake, lakini pia kuna vya mbao na kuna vya matope. Lakini chochote kinachojitakasa, iwe ni cha matope ama cha fedha ama cha mbao ama cha dhahabu, kikijitakasa Bwana anakitumia. Bwana yuko tayari kukutumia leo. Anakuuliza tu ni nini hiyo ambayo imekufanya akili zako zimeshindwa kujiachilia kuja kwangu. Badilisha mawazo, nitakutumia. Nimetumia wengi kwa Biblia ambao walikuwa na madhaifu kama yako. Walibadili mawazo wakakubali, nikawatumia. Na wewe leo badili mawazo, nikutumie. Badili mawazo, nikutumie. Tukiwa sote tumekunja vichwa. Ikiwa uko hapa leo mtoto wa Mungu, na kwa moyo wako unajua ya kwamba niko tayari, ninataka Bwana anitumie, lakini kuna madhaifu fulani ambayo yananifanya kila mara ninashindwa kuingia katika uwepo wa Mungu. Mahali pale uliko, inua tu mkono yako, nitakuombea. Tukiwa tumekunja vichwa. Asante. Asante, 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 asante. Ukiwa tumeinua mkono bado tunafunga macho yetu, simama kwa miguu yako, nitaenda kukuombea. Simama tu kwa miguu yako mahali uliko. Fanya hiyo hatua leo ya kusema madhaifu ambayo yamenifanya Bwana hajanitumia, nimeyakataa. Oh, haleluya. Kuna madhaifu ambayo yamenifanya kila wakati nikitaka kupiga hatua yananifuta nyuma. Sio mpaka iwe ni dhambi. Mawazo ya kuona ni kama umelaaniwa, mawazo ya kuona ni kama haukubaliki, mawazo ya kuona ni kama umefukuzwa, watu hawakutaki.
mawazo ya kujidharau, mawazo ya kujiona kama haufai, imekulimit mpaka Mungu ameshindwa kukutumia, mpaka nguvu za Mungu zimekataa kuja juu yako. Leo Bwana ana mpango na wewe. Fanya hatua kuja kwenye madhabahu. Kuja kwenye madhabahu. Tuambie Bwana, utatutumia, tuko tayari. Piga hatua kuja kwenye madhabahu. Bado tunakunja vichwa vyetu tu kanisa. Endelea kuombea hawa ambao Bwana anataka kutumia ngazi zingine leo. Wamefanya uamuzi ya kukataa vitu ambavyo vilikuwa vimewafunga. Ni vinyange, ni vinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Ni vinyange, ni vinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Sema ni vinyange Baba, ni vinyange, ni vinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Oh yes, ni vinyange, ni vinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Sema Bwana Mungu, Bwana Mungu, nakuomba sasa, unifanye kuwa kama upendavyo. Maana wewe ni muweza yote. Sema after me. Bwana Yesu, nasimama mbele zako katika madhabahu matakatifu. Leo ninakiri, unikubali, unisamehe, unitakase
unioshe, unisafishe. Siku ya leo nimeamua kwamba nitaangalia nguvu zako kuliko madhaifu yangu. Leo nimeamua kuzika jana yangu na kukupea uweza juu ya kesho yangu. Kutoka leo madhaifu yangu ninayakataa, kushindwa kwangu, uoga wangu, kujidharau kwangu, kujiona sifai, kurudi kwa dhambi, nimekataa. Siku ya leo nimebadili mawazo, Bwana Yesu, nikubali, nitumie, unijaze nguvu za Roho Mtakatifu. Niko tayari kutumiwa na wewe Bwana. Nimegundua kumbe nimeenea kutumiwa na wewe. Nimegundua kumbe haijalishi nimezaliwa wapi, nimekomaa wapi, nimelelewa vipi, nitatumiwa na wewe. Na siku ya leo Bwana, ondoa madhaifu yangu, badili akili zangu, badili mawazo yangu. Nimebadili mawazo. Inua mikono yako sasa, anza kuambia Bwana asante, kwa sababu unaenda kutoa limitation juu yangu na unaanza kunitumia tena. Ambia Bwana asante. Ikiwa kuna nguvu zozote ambazo zilikiriwa juu yako, ambazo zinafanya uwezi kuendelea na ama uwezi kutumiwa na Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, zidi ya uweza ambao Bwana amenipea, natangaza kila nguvu ambayo imesimama kinyume chako kivunjike kwa jina la Yesu. Ni nini ambayo imetajwa? Ni nini ambayo imesama ndani ya akili zako, ambayo imekufanya kufikiria Bwana hawezi kukutumia? Kwa uweza huo ambao Bwana amenipa, unaposimama katika madhabahu haya matakatifu, natangaza wewe umequalify kutumiwa na Mungu, kuinuliwa na Mungu. Ufukara sio wako, umaskini sio wako, deni sio zako, maisha ya kuhangaika sio yako, maisha ya kutangatanga sio yako, maisha ya kujiuliza maswali bila majibu sio yako. Leo nakutangazia ufunguliwe kwa jina la Yesu. Leo nakutangazia uwekwe huru kwa jina la Yesu. Leo nakutangazia ufunguliwe kwa damu ya Yesu. Uweza wa Mungu uje juu yako. Kutoka leo utembee katika uhuru, utembee katika amani, utembee katika utulivu, na Roho Mtakatifu akujaze wewe. Kutoka leo dhambi zilizokufunga hazitakufunga tena, uoga iliyokufunga hautakufunga tena, laana iliyokufunga haitakufunga tena, mikosi iliyokufunga haitakufunga tena, maneno iliyonenwa juu yako haina nguvu tena. Leo Bwana abadili mawazo yako, akutumie bila kuangalia umetoka wapi, akutumie bila kuangalia umezaliwa wapi, akutumie bila kuangalia ngazi zako ni gani. Ninaomba ikiwa Mungu wa mbinguni alitumia wale watu katika Biblia, na ikiwa leo anatumia wale ambao hawakuwa wanaenea, Bwana akutumie, Bwana akutumie, Bwana akutumie, Bwana akutumie. Ninaikiri. Shangilia Bwana kwa makofi. Unaporudi kwa kiti chako, fanya hatua leo, waambie Bwana uko tayari kwa ngazi mpya. Haleluya, haleluya. Baada ya somo ya leo, ile ambayo tunaendelea nao Tuesday, itakuwa sasa kuingia katika utukufu wa Mungu, kwa sababu ni muda wa Bwana kutumia wale ambao hawakuamini wanaweza kutumiwa. Vipawa vya Roho Mtakatifu vitaachiliwa, nguvu za Roho Mtakatifu zitaachiliwa. Kwa hivyo ninataka Bwana kupatia nafasi, uwe na nafasi ya kuanza kumkaribia na kumwambia Bwana badilisha. Mahali walisema nitakufa maskini, nimegundua ya kwamba umebadili mawazo yangu. Wokovu umeleta baraka, wokovu umefukuza ufukara, wokovu umefukuza ukosefu. Mbingu ni yangu, na pia nikiwa duniani nina haki kama mwana wa Mungu. Haleluya. Natangaza mahali ambapo ulishindwa kufika, mbingu ikufikisha kwa jina la Yesu. Kiti ambacho ulishindwa kukiketia, mbingu ikuketishe kwa jina la Yesu. Dharau ambao ulikuwa umebeba ndani yako iondoke kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Sema nimebadili mawazo. Bwana atanitumia. God bless you. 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 Kwa hivyo Mungu akupe neema. Ukisikia sauti tena ya kukwambia wewe ni mfungwa, uiambie ulifunguliwa kitambo. Hallelujah. Na usiruhusu tena kitu kuhakikishia kwamba hauenei mbele za Mungu. Wewe unaenea. Wewe unafaa na mbingu zitakutumia. Kwa hivyo Tuesday tunaendelea na somo yetu ili kwamba tuanze kufungua ngazi za kutembea katika utukufu wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Shika mkono wa jirani yako. Mwambie jirani. Mwambie jirani, unaenea. Usijidharau, usijione udogo. Wewe si mdogo. Wewe ni chombo. Bwana atakutumia. Kutoka leo usiangalie mfuko. Moyo wako ukikubali, Bwana atakutumia. Kutoka leo usiangalie unyonge. Usijiangalie mahali umetoka. Ruhusu Bwana atakutumia. Jirani, leo natabiri juu yako. Unaenea, unatosha. Bwana atakutumia. Bwana ana mpango mwema na wewe. Usivunjike moyo na usikate tamaa. Fungua kinywa chako kwa dakika moja, tabiri tu baraka juu ya hiyo mkono ambao umeshika. Bariki tu huyo mtu ambaye umeshika mkono yake. Tangaza baraka, tangaza baraka. Kwa dakika moja tangaza baraka, tangaza baraka. Tangaza huyo mtu amebarikiwa, tangaza huyo mtu amebarikiwa, tangaza huyo mtu amebarikiwa. Mtu ambaye umeshika mkono yake, tangaza amebarikiwa, tangaza yeye ni baraka, tangaza yeye amefanyikiwa, tangaza yeye ni mtoto wa Mungu, tangaza yeye ni mbarikiwa. Mutangazie baraka, mutangazie baraka, mukirie baraka, mukirie baraka. Tangaza amefanyikiwa, tangaza ameinuliwa, tangaza yeye ni mbarikiwa. Tangaza baraka juu yake. Mwambie asilie tena. Yeye Mungu anamjua. Abadili mawazo na waende mbele. Mungu atamtumia. Haleluya, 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 haleluya. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. May the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. God bless you. See you on Tuesday at 6.